Hivi karibuni nilipata ugeni. Ugeni kutoka Vikindu. Mwanadada anaitwa Stumai yuko na besti yake. Huku na huku nikaanza kumchimba Stumai. Akadai kwamba eti anadai wazifa wake shilingi 150,000. Hiyo ni baada ya kupiga mzigo, kupiga kazi katika ofisi ya dada yetu. Dada nani? Dada wa Bongo Movie, Rose Ndauka. Inasemekana lakini misimo, mazungumzo yetu na dada Stumai yalikuwa hivi. Akinitafuta ni ya malipo kwamba niliajiliwa katika ofisi, nimetenda kazi, lakini mwisho wake nimekuja kuambiwa kwamba pesa sitolipwa kulingana na wateja wa kuingia, wakati mimi mwenyewe ndo wateja niliona wanaingia. Tusikitike kidogo jamani. Ilikuwa ni lini kwanza hiyo kazi ulianza, na ilikuwa unafanya kazi gani? Nilikuwa nafanya kazi ya saluni, na ilikuwa kama mwezi wa 10 na hizi. Mwaka jana. Nikaenda mpaka mwezi wa 12 nikaja nikaacha. Karibu na Christmas nikaacha kwa sababu nikahisi kwamba nafanya kazi ambayo sio ni faida yake. Kwao nikaamua niache ili kusudi nijitafutie tu nyumbani. Kazi ya saloni. Kusuka. Kusuka, kuosha, ndio hizo yani. Unajua zile mambo ya wax, unajua? Hapana. Okay. Ukawa unawasuka wateja. Nika nifanya kazi kwa miezi karibu mitatu. Ila mwezi wa tatu ndo nimeishia kati, ikabidi niache kwa sababu sikuona faida yake ya kuendelea. Mwajiri wako ukimwambia? Mwajiri wangu alivonifuata, nilivoongea naye, nilivomuulizia, akasema kwamba bosi kasema pesa haijaiona. Kwao hatuwezi tukalipwa, tuvumilie ili baadaye tuwe kuja kuwa masuperstar. Nani huyo unayemdai jamani? Yaani kwamba nimtaje huyo ambaye mwenye ofisi au aliyenifuata mimi? Bosi nani? Lozi. Lozi. Lozi Ndauka. Lozi Ndauka. Ndiyo. Jamani tusikitike kidogo jamani. Rose Ndauka si pale Mwenge opposite na TRA. Wasfa wewe ukimwambia kuhusiana na Wasfa anasemaje? Yeye anasema kwamba hahitaji mtu ampigie simu kuulizia kuhusu masuala ya mshahara wala kumpigia simu kuongea kitu chochote. Yaani sisi tufikishe ujumbe kwa mtu muhusika ambaye dada wa reception, alafu yeye ndo atamwambia, ujumbe ataufikisha kwake. Hello? Rose. Abe. Mambo? Safi, habari? Safi, ndugu yako bana hapa, Sudi Brown. Wapi hiyo? Vipi kwani, wewe uliza ulichopigia si mambo ya kuuliza wapi, hiyo sio kazi yako. Wewe ndugu yangu, kuna dada anaitwa Stumai amekuja hapa, niko naye. Okay. Stumai bana, nimemuonea huruma. Stumai ana mtoto mdogo. Lakini pia vile vile Stumai bana amevuja jasho mwezi mzima. Kavuja jasho mwezi mzima, dada ya watu maskini, akilipo wazifa wake. Nikasema hapa Rose akilisikia ili swala hili, Rose ana busara, lazima atalifanyia kazi. Na alifanya kazi kwako, ofisini kwako pale Mwenge. Okay. Kwa hiyo akawa anasema basi anaomba tu basi alipwe chake, kwa sababu sasa hivi hali ngumu, anataka kusomesha mtoto, alipe ada na nini, mambo aende vizuri. Sijaelewa yani, umeongea kweli mpaka mwisho, sijaelewa hata kitu kimoja. Yaani Stumai alikuwa anafanya kazi hapo kwako, ofisini kwako, saluni, alikuwa anasuka. Ya, namfahamu. Ndio akawa anasemaje? Alikuwa anadai mshahara kake. Nikwambie ukweli, labda kama uko naye hapo unipe niongee naye. Yuko hapa. Yaani jamani, wanawake mpendane. Naomba nipe niongee naye. Kwa sababu wewe si ndo bosi mkurugenzi jamani. Yaani tukifika kwako hapo wewe ndo unamaliza. Hujawahi kuwasiliana na mimi. Uliacha kazi katikati ya mwezi. Ndio. Nakumbuka taarifa zako nilizipata. Ndio. Na ulipatiwa pesa na Lucy. Ndio. Baada ya hapo hukuja tena kazini, si ndio? Ndio, na nilisema nikipata hiyo pesa nusu sitokuja tena kazini. Ulimwambia nani? Nilitoa taarifa hata wasichana hao hapo. Hao wasichana hapo wote taarifa wanayo. Hakuna hata nini. Wasichana, ngoja nikwambie, wasichana wangu wote wanadili na yule mhusika ambaye ni mtu wa reception. Mbona? Kwa hiyo unaponiambia yule msichana, ushikuja tena kazini hata siku moja? Sijaja, na niliambiwa kwamba sihitajiki nikanyage. Ngoja. Nani alikwambia uhitajiki ukanyage? Uliongea na mimi? Jaongea na wewe. Kumbuka kwamba ulituwekea kikao. Sikiliza basi. Ngoja nikwambie. Subiri basi. Ulituwekea kikao. Sikiliza.
ulituwekea kikao, kumbuka ulituwekea kikao ukasema kwamba kesi za humu ndani tusikupe wewe mpaka tumwambie dada reception. Wizara ya ajira na wafanyakazi, kama kesi zinahusu wafanyakazi nenda kwenye ofisi za ajira na wafanyakazi. Choshi la wadu Sudi, wewe ni mshikaji, mimi sitaki kupiga kelele na wewe. Ndio, ndio. Nina stress nyingine mimi za maisha, za familia. Kuna stress za kijinga jinga, za kipumbavu kama hizo. Mimi sitaki kuongea vitu kama hivyo. Mimi sio wa hivyo. Ndio. Wote niitikie tu ndio, kama unaongea na watu wako wengine. Nakwambia Sudi. Ah, Rose ngoja, yani mimi ndio maana ili swala limekuja pap. Nikasema hapa Rose mimi namjua ni mtu safi, tumpigie. Kwa kumpa tu muongozo. Msaidie huyo dada. Aende mahakama ya kazi. Aisha aende mahakama ya kazi au aje sehemu ambayo alikuwa anawafanyia kazi au namba yangu anayo. Anipigie mimi. You heard? Then we should fly. Kunga bora waishi kwa ajili ya uji. Unga huu umetengenezwa rasmi kwa ajili ya mama wajawazito, watoto, pamoja na familia nzima kwa ujumla. Unga wetu ni mtamu sana. Umetengenezwa kwa nafaka ambazo ni ulezi, karanga, soya, mbegu za maboga. Mahindi sio kuelewa kabisa. Unachelewa nini sasa? Tunapatikana Mwanza na tupae delivery mikoa yote. STZ Spy TV. Don't forget to subscribe, like, and comment.